Let's go. Let's go. Mama, mimi naenda. Naenda wapi? Naenda wapi? Tunaomba hela hapo ya mazoezi. Asubuhi tu jamani. Mimi sina hela mama. Una hela na mtakani na wewe kila siku nakuomba hela. Mimi mama sina hela. Wewe usiki. Usiki, naomba hela. Mama mimi sina hela, umesikia? Zimeenda wapi? Mimi sina hela. Kila siku mimi nakuomba hela, hela ya matumizi hamna hapa ndani. Tunakula nini? Sasa mimi nifuata. Nakufuata, hebu nipe. Sina hela. Kuta nimekutunza nikakulisha. Hata wao ndio. Sasa basi nani kupeni? Nikupeni. Sina hela bwana. Yaani unamuona hata mdogo wako analia. Sina. Alia ni nani? Sina hela. Sio mimi sina hela. Sina hela bwana. Na hela kidogo, sina hela kabisa sasa hizi bibi wangu. Kwanza shida na shilingi ngapi? Na shida kama na 50,000 hivi. 50,000. Sasa sikiliza au sio? Kilo safi. Chukua hii hapa. Bibi, mbona kidogo hivi bibi wangu? Jamani, na wewe naye bwana. Kwa hiyo jitoshi. Haya bibi. Fanye hivi. Hii hapa itakuwa na wewe. Asante bibi.